leo tumekasirika sana kama youth wa Embu. Kwa nini? Kwa sababu tumeletewa list ya nomination ya Jubilee. Yeah. Tukiangalia hii list, tukianza na county ya Nyandarua, number 4 mwenye ameko pale ni John Kingori Kioni, brother ya SG. Hiyo hata si ya kutatanisha, ile ya kukasirisha zaidi. Ukikuja kwa list ya Embu, hapa number 2 Peter Kioni Gayu, ni son ya Jeremiah Kioni. Yeah. This is an insult to us as the youth of Embu. Ni kwa nini unatoa mtu Nyandarua unakuja kumnominate kwetu? Kwani sisi ukituangalia tuwezani? We cannot get nominations. Yeah. We have qualified academics. We have everything that it is. Tumesupport hii chama ya Jubilee from the word go. Lakini inakuja kuharibiwa na mtu mmoja. It is on notice. Sahi tunataka kuweka SG on notice. Jeremiah Kioni, tunakutaka hapa Embu ukuje uelezee hii list. Na His Excellency uhuru Mwigai Kenyatta, juu tunakupenda, tunaomba urarue hii list mara moja.